Praise the Lord guys. Leo nimetembea kwa producer mwenye alifanya wimbo wa Kitole. Watu wengi wamekuwa wakiuliza ni nani huyu mwenye sifa kubwa hivi alifanya Kitole? Huyu ndiye Abedi ama Gampa Studio. Alilelea nilikuwa mdogo lakini shida yake moja. Alikuwa ananipiga makofi imba vizuri kijana. Umeokoka? Lazima uimbe vizuri. Ananipigisha makofi mbalo magoti. Abedi. Ulifanya kazi nzuri sana. Ndiyo. Na hilo linafanya mimi nikuheshimu sana. Ndiyo. Maana nilikuja wao nikiwa maskini. Lazima niheshimu. Hiyo nyimbo hata hukulipisha pesa mingi. Umenilea. Sasa mimi hata waga nashindwa nitakulipa. Lakini usiseme hiyo bei kwamba nilikulipisha rahisi ukasema wewe useme hiyo figa. Wewe utaona. Useme figa. Lakini huyu jamaa amenisaidia sana. Umenimenta. Yes. Kiroho. Mm-hmm. Umenisaidia. Na zaidi ya yote nimekushinda subscribers. Okay, okay. Hiyo tu ni kawaida, sawa, hiyo haina shida. So guys, huyu ni mtu wa maana sana. Mm-hmm. Sana. Mwambie. Na tuko na studio yetu inaitwa Gamba Production pale town. Mm-hmm. Ndiye alipiga Kitole. Hapa. Watu wanaimba Kitole nadhani Kitole ni kazi ambayo. Hiyo kazi ilikuchukua muda sana. Haikuchukua muda. Yeah. Lakini kabla niongelee hiyo lazima nijiintroduce kwanza maana mimi ni mtu na heshima zangu. Sawa baba. So as I said my name is Abedi Ngoso na hapa nipo Gamba Production. Mbona? Gamba Production atakuonyesha jina baadaye. Tuko ndani ya studio na uzuri kijana wangu amekuja kunitembelea because bwana mdogo amekuja kunitembelea na nashukuru Mungu sana kwa sababu sasa hivi Mungu amemuinua. Hakukua hivi. Sasa hivi Mungu amemuinua sana. Kiburi ndio nataka ashukishe. Mambo ya subscribe hizo ni kawaida hiyo video. Mimi nafikiri anaongea kiroho hapo vizuri. Mungu amemtengeza kumbe anaongea subscribe. Hiyo nayo sasa ni nini huyu bwana mdogo? Unajua tatuongee subscribe na tunaongea kiroho. Mungu amekufikisha wapi? Mungu amekutunza vipi? Hapo ni 10,000. Yeah, 10,000 bro. Don't play. So leo ninashukuru Mungu sana. Na kwa sababu amenitembea nataka kumwambia kweli. Tangu apate ile nyimbo ya Kitole. Paka sahi, zero. Hakuna nyimbo nyingine amepiga. Nimepiga takeover. Hakuna nyimbo nyingine imepiga Kitole. Wacha tupate comments. Akienda mahali popote pale. Lazima Kitole. Akienda mahali popote pale. Kwa siasa, kwa kanisa, wapi. Lazima Kitole. Ndo wanamjua nayo. Niambie ni nyimbo gani wanakujua nayo. Kuna success, kuna takeover. Andikeni comments hapo chini. Atuzijui. Hebu andikeni tuambie ukweli. Hebu andikeni comments hapo chini kama hiyo amesema ni kweli. Kama kuna nyimbo yenye inashinda Kitole andikeni hapo comment chini mniambie. Hebu tuandikeni hapo chini kwa comment. Yeah, kwa sababu ukweli mambo ni kwamba wakati Kasolo amekuja kufanya Kitole aliletwa hapa na dada mmoja, dada yangu anaitwa Jenu Mwanzia. Huyu kijana alikuwa tu yani amechoka. Sikuwa anajua Nairobi. Ai. Tuseme tu unajua leo tunaongea ukweli na wenye tuna focus nao sana ni wale wako pale nje pia wao pengine hawana uwezo ambapo uwezo Mungu amekufikisha. So alikuja hapa kama wewe. Na alipokuja hapa akiwa kama wewe tukafanya nyimbo yake hiyo tunayoongea Kitole na kwa kweli Mungu akikuweka Kitole. Yaani hamna kupinga. So Kitole ni nyimbo nzuri kabisa lakini ulipofanya Kitole ukapotea kwa sababu nikapata nikawa busy hela ikaingia lakini ukawa unakula peke yako hata wenyewe wamefanya nao behind the scene hawakuli nani nilikuwa nikileta kaskari ndio wewe umeleta sukari nyingi kweli kila wakati nikija kwa bendi lazima nilete sadaka Mungu anaona Mungu leo utaleta si wewe leo utaacha sadaka basi ndio uacha sadaka ya kujia hiyo yote lazima itabidi uache sadaka ya ile yonaje kwa kweli asipoacha sadaka nitatoa video nyingine niwaambie subscribers wake hajafanya the right thing kwa sababu Mungu amembariki lakini anakuwa mkono ngumu hapana nitatoa na sasa hizo unaenda kuwa leader. Leader lazima ukue kwanza mwepesi wa kusamehe na kupeana yani kupeana siku ya kutoa Kiswahili mzuri kutoa. Number 2 leader ni yule kutoa mawaidha kwa wale wenye kutoka anambia hapa inaenda hivi na hapo kunaenda hivi na hiyo itakusaidia wewe kwenda maana you're still young na kwenye unaenda ni mbali amen utafika amen. Sasa nyenyekea tu ufanye kazi ya Mungu vizuri kwa sababu wanajua lakini sasa hiyo ukianza kunyonyoa nywele namna hii uweke zina mavazi zako na hizi cheni kama hizi so Kasolo ni kijana mzuri sana na kwa kweli anafanya vizuri hata kwa YouTube ukimwangalia anajaribu kufanya vizuri lakini YouTube isikuwe nzuri sana kuliko kiroho. Omba Mungu sana kusaidie. Subscriber hawakupati faida yoyote. Kweli roho nimejaribu. Ni pesa tu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba nataka umjue Mungu vizuri zaidi ndio Mungu atakubariki sana. Ndio maana nimekuambia hapa kwamba ulifanya Kitole ukapotea. Nitakuwa nakuja sasa. Utakuwa nakuja wapi? Lakini Abedi hata tukikuta. Abedi
Tukikutana kwa mikutano yote, mimi nakuwaga proud sana na kazi yako. Na sijaweza. Kuna watu wanasaa wengi mtu anataka kutaja producer wake. Hao ni wajinga. Hao ni wajinga wale. Wale tutuseme ukweli. Nikienda mahali lazima niseme producer wangu Gamba. Ndio. Gamba. Maana ulifanya kazi nzuri sana. Ile tulijaribu kuleta new sound in company. Kwa sababu kwa new, kwa kucreate new sound kwa kila hata kama kila region ama anywhere kwa muziki mimi nakuanga very keen sana wewe wa muziki. Na usiniambie kwamba kwa sababu ati tulifanya hiyo song ni kwamba wewe peke yako ulijulikana, tulijulikana sisi wote, lakini ukweli mambo ni kwamba wanamuziki wa siku hizi shida yenu ni moja. Ukifanya kazi mahali na kafanya vizuri unaenda na jisifu wewe peke yako. Lakini lazima nasifu Gamba. Hapo kazi hapo Gamba sana Gamba. Lakini sasa ukisifu wewe ni kama unajisifu peke yako kwa sababu ukisema Gamba ni kwamba hata alafu hela inaingia kwako utaki kutupatia hata sisi kitu kidogo. Hiyo ni kujisifu wewe peke yako. You understand wa mdogo. Na ukweli mambo ni kwamba mimi leo ndo acha ndo nimpe interview. Wewe ni kuuliza swali la kwanza ni hivi. Mimi najua tangu Kitole, song ya Kitole imehit. Umekula hela nzuri. Baba. Na imekutoa mahali penye ulikuwa. Sana, na ikanipa sura mpya. Sura mpya. Haya, kwa nini haujawahi pata nyimbo nyingine kama hiyo? Ya kuzima sasa yenye inakuja, inazima kidole, yani Kitole, hii ndio inakuja sasa inakuwa kubwa. Kwa nini? Okay, unajua ni kama kila wimbo uko na neema yake. Kitole imebaki kuwa maana ndio ilinitoa. Tuseme tu Mungu ametumia sana kama ile fimbo ya Musa. Lakini kuna nyimbo zingine bado zinabariki watu kama Chacha, Gaite, Cover, Success. Zipo, isipokuwa Kitole nimedominate sana. Sijui ulikuwa umeenda kwa mganga mgani ndio ufanye ile kazi. Tuambie. Wacha nimwambie kitu kimoja. Kuna wale wanamuziki wanafanya hivi. Na this is very important. I want all the musicians to know that you see the point when you're doing the work of God. Number one, lazima kwanza ukuwe mwombaji. Ni kweli. Na number two, ukuwe na heshima. Yani ile display. Number three, ujue nini unafanya. So, ile jibu lake nimemuuliza hapa hajalijibu vizuri. Lakini kitu nataka kuambia ni hivi. For example, nichukue Mhando. Rose Mhando, amefanya hiti nyingi. Sana. Umeunderstand? Kwa nini amefanya hiti nyingi? Kwa sababu, akitoa hii hit, anaenda blanda kachina na tafuta nyimbo nyingine na namuomba Mungu anapatia hiti nyingine. So, wewe ulipiga Kitole, tulikuwa na expect kupata song nyingine zaidi ya Kitole. Ile sound yako mbaya ikashinda groove. Sawa, lakini haikushinda song. Isipokuwa sound yake. Haikushinda. Sound ndio ilikuwa chini kidogo. Sasa mimi nataka unatupatia hit after hit. After hit. That's the. Yaani hit yodo, after hit. Hiyo ndio I mean. Yeah. Usikuwa na katika moja hapo unaweza kupiga kelele tu, oh unajulika na wapi? Ujulikane popote pale. Piga muziki tuone kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke. Sasa napiga. Sasa nitapiga muziki. Ngojeni sasa. Nitakuja Gamba sasa unitengenezee muziki vizuri. Muziki tutatengeneza. Lakini usitengeneze muziki wa groove award au usitengeneze muziki wa YouTube, usitengeneze muziki wa kuguza mtu. Ukitengeneza muziki wa kugusa mtu inakuwa ni jambo la maana sasa. Sana. So Kasolo umekuja hapa. Leo umetuletea nini? Nimeleta nilikuwa nimekuja kuleta sadaka. Sadaka na kuona baba vile anaendelea. Ase, unajua amekuja umefanya vizuri sana kukuja kuona baba kwa sababu unajua hiyo ni unyenyekevu. Hiyo ni unyenyekevu na kitu cha maana. Lakini mimi ningependa kuonyesha wale wa pale nje, watu wa pale nje kwamba umekuja kuona baba. Pale Kitole ilitoka. Understand? So mimi nilikuwa nafikiria hivi. Uingie kwa mfuko yako kwa sababu haya ni madhabahu. Haya ni madhabahu. Sikuza tumebe cash, unaona? Haya ni madhabahu. Unakumbuka ile siku ukitoka hapa na hiyo Kitole nilifanya nini kabla utoke nje? Tulisosa, uliniombea. Ulipiga magoti. Ulipiga magoti. Sema tu ile ukweli. Nilipiga magoti ukaniombea. Na ukanibariki. Na kutoka nje hiyo siku ulipoenda nje. After few hours actually like 3-4 hours the guy came back here and ananiambia ile mapepa, makaratasi, unaitaje inlay, ama covers. Zimeisha. Zimeisha. Sisi, tuwa ushuda basi. Wati nini songe? Nilipo imba audio, nilishinda groove ikiwa audio ya 2 months. Na Mungu akanisaidia tuliuza sana Kitole, ikafanya vizuri. Na sadaka yenye naweza toa kubwa, niko kuombea na kukuheshimu. Sawa. Na kuombea Gamba. Sawa kabisa.
Ila tu lazima nitatoa. Lakini nikitoka pale ni madhabahu, lazima utoe watu waone kwamba leo umekuja kutoa. Lakini hatubebi kashi sababu ya corona. No, haina shida. Sitawaambia watu bana mimi nimekuja kubariki madhabahu ya mtumishi wa Mungu. Na kweli tuombee, pamtumuombee mtumishi wa Mungu awe na maisha marefu. Unajua maisha marefu ni nzuri, ndio niweze kutoa hizo hii tunataka. So ni vizuri nikitoka hapa lazima nitatoa sadaka kwa simu yangu ambayo ndio kamera yangu sasa hivi natumia. Lazima nitatuma sadaka. Ndio. Hiyo kabisa lazima. Hiyo dogo ni mjanja huyo lakini sawa tu hapa anyway. Lakini nashukuru sana he is doing a good job. Ukienda kwa YouTube yake subscribe pale. Anafanya kazi nzuri sana. Kasolo ni kijana mzuri ananyenyekea na watch hizo drama. Drama kutukanana na watu watch. Nataka nimekuambia vizuri hapa. Nimeacha kabisa. Huu ni mwaka mpya. Yeah. Ukitaka kufanya vizuri na ukitaka kuchukua mbingu, ukitaka kuchukua kuteka mbingu, understand, you must cool down, compose yourself, take your time, mtafuta uso wa Bwana. Amen. Na utaona utaenda mbali zaidi. Amen. Hiyo YouTube hiyo hata watch size utakuwa na millions watch size, hizo ma subscribers zakuja million watch size kungangana. Na Mungu atazileta tu on your way. So sure. Nyenyekea tu na mambo yatakuwa mazuri. So wapendwa watazamaji, Mungu awabariki sana. Muende kwa channel hata Gamba, enda kwa Gamba pale, subscribe vizuri, bonyeza pale, andika comment kwa sababu we are very good in praise and worship. Ukienda pale kwa Gamba utapata kila kitu, ili upate hiyo ujumbe, ili upate notification kwamba tumetoa nyimbo mpya. Nenda pale subscribe na Mungu atakubariki sana. Thank you very much. Leo nimemalizwa, nimekatwa kilomo. Leo sina mengi la kusema. Baba Mungu akubariki sana. Abedi anafanya kazi poa. Msisahau kusubscribe channel ya Abedi Ngoso. Gamba Production pale YouTube. Ndio. Tumsupport producer wangu ambaye amefanya kijana akue hivi. Tafadhali naye mfanye proud kwa kumsubscribe. Yes. Na Mungu awabariki sana. Thank you very much. Asante.